So guys, yeah. Actually you can see us, we're in the beach. This is a summer beach. Is it? Summer beach. Yeah, this is summer beach. And actually we have enjoyed ourselves. It's a very great beach. So you should avoid oh, this is my friend. You should avoid Boabab. And come to this summer beach. So let me talk. Let me actually my friend want to talk. What are people, man? It's syringe. About to go summer beach to the kuchafu and it's in the world say. Kuja kutesa hapa siku nyingine moto ya wazito ndio watu hivi sasa hapa kuna watu fulani hapa nyaje wase waitwa nani wewe Andrew unapenda hii beach si unapenda hii beach so unaweza ambiaje wase kuhusu hii beach ni safe iko poa si ndio so guys you can actually see this is the safest beach to be in ndio hiyo sasa yeah. Wewe unaniambia watu waje kuhusu hii beach vile unajua. Iko poa. Hii beach iko poa. Hapo sasa. Sasa wasio msema hii beach iko fine ile mbaya. So mimi ni ule msirinji. Yeah. Well, what a people is serious man. Me come to rep my city. Tangu zenzi nikiwa tini mwanzo mazangu zimekuwa tu fit. Me come through from high school na send to Mr. Go missing. And mimi ule msee kipita unasema tu ah mzee karibu kiti eh. Ngoma nyingine kali msee. Sina wale wabaya ni sina wale. Sina wale wabambi sasa yani. Watu kutesa. Hiyo yani ndo kusema sasa yani. Hapo fit. So guys, actually as I conclude, I say that be coming to summer beach and seahorse, avoid Boabab. Boabab is full of waves. This beach is cool. As you can see that side, the beach is cool. There's no waves. No waves. Shigiribagi, shigiribagi, den, nasema shigiribagi, shigiribagi, den, katika, rombosa, rombosa, rombosa. So guys, ndani gani tuingie ndani najua zani mimi najua zani kana juu dundu na mata kaja pamba ni wale wajanja kushindwa kuja na tano masaba wanachora na masaba shikiribaki shikiribaki ndani ndani nasema shikiribaki shikiribaki ndani ndani katika rombosa ndondosa ndondika.